Gicigo gia Kajiado ya gatagati na Kajiado ya ithuwiro ni mushe icigo iria ikoretwo igumirwo ni ng'aragu kwa ihinda ria miaka iri riu. Aikari gicigo-ini kia Ilbisil makoretwo magitaha maai kuma Marima ma maai rungu rwa thirikari ya kaunti ya Kajiado na rĩu ũteithio ũyũ nĩ ũkinyĩte mũthia thutha wa motungata ma thitima gũtinio kũrũmĩrĩra thiri wa ciringi mirioni ĩmwe turuma mũgwanja. Sahii maji iko na shida sana hapa Ilbisil kwa sababu matinga ya serikali yote hakuna ile inafanya kazi. Sasa tunaona shida sana kwa sababu tunaamuka saa 11 kufungua kazi alafu tunarudi by saa 3. Unaona hiyo mashimo maji imeisha, watu hawajatosheka na maji. Deni tu mimi najua tunasikia tu ile deni walikuwa wanatoa sisi kuna department ya maji. Sasa tunasikia tu walikuwa nasema 1.7. Mutungi mikawa-ini ikionekana kuhutio makiria kuona maai matheru marita 20 marendio gatagati ga ciringi 50 na 70. Sasa tunauliza hata serikali ifanye bidii ifugue hiyo matinga yao ndio tuweze kusaidiana. Amu hizi tinga hata saa nyingine hakuna stima, tunatumia diesel petroli, ndio hiyo juu bei iko juu sana. Sasa ni kubaya sana. Ndiye maai maya makiuga makoretwo makioha thabarĩ ndaya nĩguo kũgĩra maai maya marĩa onao marenderio na thogora wa igũrũ. Rĩu thirikari ya kaunti ĩkĩũrio gũcokia motungata ma maai ma Marima nĩguo kũng'ethanĩra na thĩna ũyũ. Kuna wakati maji ambayo tunauza sasa hivi tukachota kwa mtu ni maji ya private, na saa zingine ile machine inaharibika ya kupiga maji. Inabidi twende kilomita kadhaa kutafuta maji ndio tulete town. Sasa tukienda kilometers ni lazima tunaongeza bei kidogo ndio at least hata naye wateja wetu wapate maji. Kwa sababu hatuwezi endea maji mbali alafu tuuze bei ya kawaida ili hali bei ya mafuta nayo imepanda sana kwa sababu sisi ni waendesha pikipiki.